Na mtazamaji wa Kisandu TV, ni michuano ya Kombe la Mapinduzi na ilikuwa timu moja tu imebakia kutokea Tanzania bara kuasili hapa Zanzibar. Na jioni ya leo saa 11:15 hapa timu ya Yanga Afrika ama Yanga Sports Club ikiwa inawasili ilitokea jijini Dar es Salaam kwa ajili ya mashindano haya ya Kombe la Mapinduzi, ambapo kesho mchezo wao wa kwanza ukitarajiwa kucheza majira saa 2:15 za usiku, ambapo Yanga wao kesho wataanza kazi kucheza na timu ya Taifa ya Ng'ombe, ambapo jana Taifa ya Ng'ombe tukumbuke katika mchezo wa kwanza walipoteza 2-1 dhidi ya timu ya KMKM. Hao ni baadhi ya wachezaji wa timu ya Yanga tukishuhudia pamoja na viongozi wao, yani benchi la ufundi wakishuka boti na kombe, na mwana meneja Hafiz akibeba kombe. Tujua kwamba hao ni mabingwa tetezi wa Kombe la Mapinduzi na wamelibeba Kombe la Mapinduzi la mwaka 2021. Msimu huu 2022 sijui itakuwaje, watalichukua tena au watalirejesha kwa upande wa timu nyingine. Kwa hiyo mambo yamenoga kweli kweli. Ni mchuano wa Kombe la Mapinduzi ambao umeshirikisha Tanzania bara ikiwemo Yanga, mabingwa tetezi Simba na Mungu pamoja na Azam FC. Tumeshuhudia zipo timu ya City, Selemview na timu ya Mlandege. Hizo ni miongoni mwa timu pamoja na Yusu Boys, miongoni mwa timu ambazo zinashiriki mashindano haya Kombe la Mapinduzi zikitokea hapa hapa Zanzibar. Mashindano haya yameanza juzi tarehe 2 tukishuhudia na Mungu FC wa Mapinduzi amona Paul Gofrey Mbele Mlato Jora amona Bakari Nondo Mamieto Richa Makambo na baadhi ya wachezaji wa klabu hii ya Yanga wakija katika michuano hii mikubwa ya Kombe la Mapinduzi. Ni mabingwa tetezi na wapo na kombe lao, wapo na kombe lao ambalo sijui itakuwaje kama watalitetea wote ambao tumewasajili except wale ambao wako timu zao za taifa. Kikosi kizima kipo kimewasili na tunategemea kwamba tutaonyesha mchezo mzuri kesho ambapo tutaanza na Taifa ya Ng'ombe. Lengo letu ni kutetea ubingwa wetu ambao tunao. Umeliona kombe tunalo, lakini Mwenyezi Mungu akijali tutarudi nalo. Ampate wasiwasi wa kulirejesha, maana mmekuja nalo tena, lakini pengine mnaweza mkaliacha. Haya ni mambo ya Mungu, lakini sisi lengo letu kubwa ni kutetea ubingwa wetu. Wana Yanga sasa na kitu cha kuambia mabingwa mewasili tena wa Zanzibari wa Yanga, Yanga wote, na naomba watupe support ili turudishe tena kombe letu kwa Islam.